house number 6 soka hapa nje bwana unipatie rent. Siwezi nijenga nyumba hapa eti mnataka kukaa hapa bila kulipa nyumba. Bali hapo hapa. Eh? Nalipa nyumba hapo unakaa hapa eti namna. Eh. Madam. Namna gani? Poa sana. Sasa wewe ndio uko hapa. Sasa madam unajua siku unajua hapo. Unajua anapiga kelele kuna msichana mrembo hapa. Unashangaa unapigia nani kelele? Yes! Madam acha kuniguza hivi namna gani? Eh umeingia hapa ni. Nimeacha. Mbona nimenyamaza? Madam unajua. Madam sasa hivi kuna gari mbili. Wewe unajua mimi na sisi endesha zote. Unaelewa? Sasa naweza pia mtu mwingine mmoja. Sijasema eti nakupea, nimesema tu naweza naweza pia mtu mwingine mmoja. Sasa na madam umeingia huko lini? Ah nimekaa kidogo. Umekaa? Oh nimeangalia hapa kwa file umekuwa ukilipa sana vizuri. Ina sasa from leo sitaki hata kutakuja kusumbua hapa tunalipa rent. Msichana mrembo kama wewe tu mtu anakuja hapa anakuambia tulipe rent. Na mimi ndio mwenye nyumba. Haitafanyika kama niko hai. Sasa wewe fanya hivi. Ishi hapa bure. Hata kama nimekupatia 6 months. 6 months itakuwa mzuri. Aha, iko sawa. Sasa ndio kwa natembelea tembea jioni. Hadi nini? Hey! Ha? What's the problem? Habari ya leo? Ah poa poa. Kwa salamu. Ah landlord mambo. Ah niko poa bwana. Mbona ulipe nyumba? Hmm? Madam. Sasa nimekaa hapo hizi niambia tuko na gwara. Na leo niko na evidence ukisema tuishi hapa bure. Ah ah maneno ya kuishi bure hiyo na mimi haikuwa mimi huyo. Nimerekodi. Si mimi bwana nimesema hiyo kitu wewe. I recorded. Madam mbona unanipima akili? Mbona unakuja hapo uwezi hata niambia tuko na. Kuna kupimwa akili landlord. Ushawaacha nyumba tuishi. Siwezi acha nyumba bwana utabidi ulipe. Sasa unakaa kwa nyumba yangu bila kuvaa shati. Hiyo sana shida yako. Bwana uwezi kaa kwa nyumba yangu bila nasikua na nyumba. Sawa, nitakuja hapa on Monday. Make sure mnaama kwa hii nyumba. Nini? Mtaama kwa hii nyumba. Hatu wami ushasema kwa evidence. Wezi kwa nyumba yangu naona nakuja hapa. Evidence. Madam mimi usinishikie nywele. Bwana acha nikwambie kwa Monday nitakuja niwahamishe hapa. Sawa. Si hivyo. Si ite hivyo bwana. Ni nini madam ashanipandisha hapa maanja alafu natoka nje na kifua. Mbona siko kwa Monday? Nakuja Monday. Nipatie rent. Juu ni Monday. Si baba alisema ni Monday. Memo ame bwana. Kama mwezi hata ndio bwana. Hata hutatupata. Madam kitu umefanya hutatupata. Bwana.